Baba. Ay, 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 Sini wa baba. Baba. Deshi ya baba. Breaking news. Maandamano has been cancelled. Due to number one. Waandamaji hawana uniform za kutosha. Mawe zilinyeshewa zikakuwa mzito. Barabara zimeteleza, waandamaji wanaweza teleza waanguke. Watu wameshikwa noma kwa sababu ya tear gas ya maandamano ya season 1. Until further notice, shida ni problem. Hey! Okay. Na siati tumogopa maandamano wa Kenya, siati tumogopa. Inategemea na hali ya anga vile inakuwa. Watu wamegonjeka sana, wameumia kwa sababu ya maandamano season 1. Siati tumogopa, shida ni problem.